kaunti ya Mombasa umeathiri pakubwa maisha ya viumbe wa baharini na kuchangia upungufu wa samaki, hivyo kusababisha kuzorota kwa biashara ya uvuvi katika fukwe hizo. Kundi la vijana kutoka eneo la Kadongo limeanza zoezi la kusafisha fukwe hiyo, hatua ambayo inatarajiwa kuboresha hali ya eneo hilo na kutoa mazingira mazuri kwa viumbe wa baharini. Aidha, wameirai serikali kuwekeza katika kuhakikisha usafi wa eneo hilo na muhimu sana kuwaelimisha wakaazi wa maeneo hayo manufaa ya kuzingatia usafi. Fuo ulikuwa umesaulika kwa muda mrefu sana, umejaa takataka za kila aina, na mikoko pia imekuwa ikikatwa kwa kasi kubwa sana kwa kutumiwa kwa kuni na masala ya kujenga. So sisi kama shirika la kijamii tukishirikiana na kikundi cha kijamii cha Coastal Ocean tukaamua kuja katika fuo hii ili tuweze kuweka mazingira, usafi wa mazingira, kwa sababu fuo hii inatumiwa sana wenyeji wa sehemu hii. Asilimia kubwa ya familia zinazoishi karibu na mazingira haya wanatumia bahari hii kama kipato chao. Kunahitajika sana education na mobilization kuhusu mambo haya, vijana wahusishwe na wafatwe. Kwa hivyo tuseme kama viongozi wanatakikana wachukue jukumu hili ili kuwajulisha vijana umuhimu wa mambo ambayo yanaweza kuwasaidia wenyewe. Tuliposafisha hapa pahali ni kwa tumewapatia nafasi na miongoni mwa uwanja wa kucheza mpira. La sivyo ingekuwa pengine wengine kwa sasa wako maskani na wanatumia madawa ya kulevya. Na pia katika kuketi kwa maskani kuna fikra ambazo wanajezana katika uhuni na katika vitu kama hivi. Kwanza tulikuwa tunasafisha bahari. Baadaye tukawa tukaja na program ya kupanda miche ya mikoko, ambapo miche hiyo itakuwa inalinda mazingira bahari hii, ambapo itakuwa inafanya wale samaki ambao wamepotea kitambo warudi, na ambapo wakirudi watataga mayai, na kitega mayai basi bahari itakuwa na wingi wa samaki. Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, ni kwamba waziri